Siku ya Jumatatu, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisaini na kupitisha sheria inayodhibiti mapenzi ya jinsia moja, huku sheria hiyo iliyosainiwa inatoa adhabu ya kifo kwa ushoga uliokisiri, kosa ambalo ni pamoja na kusambaza ukimwi kupitia ngono ya mashoga. Now I want to congratulate the honorable members of parliament on your stand on the ebitingwa. That's what the Banyankwere call the what they call homosexuals. It is good that you rejected the pressure from the imperialists. Sasa nataka kuwapongeza waheshimiwa wa bunge kwenye msimamo wenu juu ya mapenzi ya jinsia moja. Ni jambo zuri mmekataa kusurutishwa na mataifa ya magharibi. Na hivi ndivyo nilivyowaambia endapo watakuja kwangu, nimesema wanyamazi. Ninawapongeza ninyi kwa kufanya maamuzi magumu na ninawapongeza Waganda wote pamoja na viongozi wa dini. Ulaya imepotea, hivyo wanataka na sisi tupotee. Lakini ili kupigana tunatakiwa kuwa wazalendo kwa taifa letu kwa kushirikiana. Kama utakuwa na akili ya kuchukua kitu kutoka kwa mtu mwingine ambacho hakina faida, hakuna njia ambayo utaweza kupigana, na hivyo ndivyo itakupelekea kuwa mtu ambaye atabadilisha utu wake kwa ajili ya kitu kingine. Utaogopa magumu. Mtu anakuja anakuambia nitakupa hela kama utakubali kufanya jambo fulani. Wale wanaopenda maisha marahisi wanaishia kuwa kama wale watu wanaobadilisha utu wao kwa ajili ya pesa. Na ndio maana wao wanahitaji Afrika kubadilisha utu kwa ajili ya fedha. Hatuwezi kupinga tunachokiamini kwa sababu tunahitaji fedha. They want us to be, they want Africa to be prostitutes. Do what we don't believe in because we want money. Tangu taarifa kuhusu kupitishwa kwa sheria inayodhibiti mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda kutiwa saini na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, taasisi na watu mbalimbali wamekuwa wakichukua hatua na kutoa maoni kuihusu. Sheria hii imekabiliwa na upinzani mkali hususan kutoka kwa viongozi wa nchi za magharibi pamoja na taasisi za kimataifa. Rais wa Marekani Joe Biden alikosoa vikali sheria mpya ya Uganda dhidi ya wapenzi wa jinsia moja, akitaja kuwa sheria ya Uganda dhidi ya wapenzi wa jinsia moja kuwa ni ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu na kutishia kupunguza misaada na kuiwekea nchi hiyo vikwazo vingine, akitaka sheria hiyo ifutwe. Huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken akisema serikali itazingatia visa dhidi ya maafisa wa Uganda. Pia Biden amesema utawala wake utaangalia uwezekano wa kuiwekea vikwazo Uganda na kuweka masharti ya kuingia Marekani kwa watu wanaohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu na ufisadi nchini Uganda, na kuongeza kuwa hakuna mtu anayepaswa kuishi kwa hofu ya mara kwa mara maishani mwake au kufanyiwa vurugu na ubaguzi. Baada ya matamshi hayo kutoka kwa mataifa ya magharibi, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema kama mataifa ya magharibi yatawanyima misaada kutokana na kupitisha sheria ya kupinga ushoga, basi watakaa chini na kupunguza matumizi ya nchi kwa kubana matumizi, huku wakipanga bajeti kwa umakini, lakini kamwe hawatoifuta sheria kwa kuogopa vikwazo vya mataifa ya magharibi. Museveni ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na wanachama wa chama cha NRM katika kile kinachoonekana ni kama anamjibu Rais wa Marekani Joe Biden aliyetishia kuiwekea vikwazo Uganda baada ya kupitisha sheria hiyo. Museveni amesema kuhusu biashara, wakituingilia kwenye biashara zetu tutafanya biashara na watu wengine. Hakuna mtu atakayetubabaisha wala kututingisha. Waganda mnapaswa kuwa tayari kwa vita. Vita ni ya majasiri na sio kwa watu wadhaifu. Ikumbukwe kuwa sheria hiyo mpya itawalazimu watu wanaoshiriki kwenye vitendo hivyo vya ushoga kutumikia hadi kifungo cha maisha jela. Mimi ni Asha Mhina kutoka nchini Uganda, na hii ni News Update Media.